kumsingizia chochote chake. Hii ni jambo kubwa ambao sisi wa Kenya tuatakikana tusome. Hakuna chochote ambaye mzee Haji hangekuwa nacho. Lakini akasema jukumu lake ni kutumikia Mwenyezi Mungu na kutumikia wananchi wake. Mungu na amlaze pahali pema. We shall miss you mzee Haji. Mungu akupe baraka na fanaka, mukae naye, uendelee kuombea taifa hili letu la Kenya. Mungu akupatie furaha ya milele na milele. Mungu akupanguze machozi yote umelilia taifa letu la Kenya, na akupatie furaha ya milele na milele. Lala salama mzee wetu, na kwenu nyinyi jamii, mzee ameenda, lakini mumewachwa na familia kubwa, kubwa ya watu wa Kenya. Na hiyo ni familia yenu, na itasimama pamoja nanyi, na mimi vile mjuavyo, mimi ni ndugu yenu, na sio ndugu kwa sababu wakati ile mzee alikuwa hai. Mimi nitaendelea kuwa ndugu hata wakati huu mzee ametuacha. Mungu awalinde jamii ya mzee Haji, Mungu awalinde jamii ya Garissa, Mungu aendelee kulinda jamii yetu sisi wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. It's useless shoot. Depend up.